Karibuni wote mnaoendelea kunifuatilia katika chaneli yangu. Sasa kwenye video hii nataka kushare namna gani unaweza uka edit picha yako ili iwe na vigezo vile ambavyo vinahitajika katika kufanya application ya Green Card Lottery. Sasa kama mnavyoona nimeshare screen na nyinyi. Nataka nionyeshe baadhi ya mifano ya picha ambazo zinahitajika ili uweze kufanya application. Tukianza hapa, tukiangalia mfano wa picha. Kwa mfano ukifungua picha hii, umeona hii picha ilivyo, background yake ni white, yani ni pure white, yani ni nyeupe kabisa. Na ukimwangalia jamaa, facial expression yake ni ya kawaida kabisa. Amefocus, anaangalia kamera, masikio yake upande wote mawili yanaonekana vizuri, umeona? Mabega kidogo yanaonekana, amevaa nguo zake za kawaida, umeona? Kwa hiyo picha kama hii ndio picha ambayo ni proper katika kufanya application za Green Card Lottery. Umeona? Yaani katika hii picha yenye vigezo, hii ni moja ya picha na yenyewe ambayo inafanya nini? Ina vigezo vile vyote ambavyo vinahitajika. Sasa hii picha bado haijaeditiwa. Yaani ukiangalia urefu na upana wake bado haviko sawa. Nakumbuka moja ya kigezo kwamba megapixel lazima ziwe ni 600 kwa 600, yani urefu 600 na upana 600. Umeona? Kwa hiyo haijaeditiwa, lakini hii picha ina vigezo vyote. Kwa hiyo basi nitawaonesha jinsi gani mtavyoenda kuedit picha kama hii ili tupate vigezo vile ambavyo vinahitajika. Ukiachana na picha hii, hebu tuangalie picha nyingine. Umeona? Kwa mfano huyu pia naye ana vigezo vyote, background nyeupe, amefocus, anaangalia kamera, masikio yote yanaonekana vizuri nini? Mabega, kila kitu kiko sawa. Umeona? Tukiangalia na picha nyingine hapa, kama huyu dada na yeye yuko vizuri kabisa, nywele hazijamblock uso na vitu kama hivyo. Facial expression yake ya kawaida, mabega yote yanaonekana. Sasa picha kama hii haina specification zile za megapixel kwamba 600 kwa 600 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii picha kama hii inatakiwa ieditiwe ili ipate vile vigezo vinavyohitajika. Sasa tutaenda kuangalia namna gani ya kuedit. Tuangalie hapa picha nyingine. Umeona picha kama hii? Hii picha yote ina vigezo vinavyohitajika. Lakini hii picha haijaeditiwa. Kwa hiyo tutumie hii picha ili tuweze kufanya nini? Kuedit, ili tuangalie unaweza ukaedit vipi picha yako ili iwe na specification na vile vigezo vyote vinavyohitajika ili uweze kufanya application ya Green Card Lottery. Sasa kabla tujaenda kuangalia picha unavyoedit, au kwanza twende tukaangalie picha unavyoedit. Kwa hiyo unavyotaka kuedit, nenda direct Google, utaandika hii website hivi, egreencardphoto.com, yani ni egreencardphoto.com. Mona, hiyo ndo website ambayo inatumika. Kuna niko utakuja tu direct hapa, sababu hii website ni free. Kwa hiyo utavyoingia kwenye hiyo website, umeona ameandika egreencardphoto.com free. Kwa hii website ndio inayotumika katika kueditia picha ili kupata vile vigezo au specification zote zinazokuwa zinahitajika. Hata kama picha yako umepiga tu, mtu amekupiga kwa kutumia kamera ya simu yako, basi utakiwa uchukue hiyo picha uilete huku katika kuweza kuiedit. Sasa namna gani una edit? Utaenda hapa kwenye hapa imeandikwa upload picture. Umeona? Upload picture. Kwa hiyo ukiklik hapo kwenye upload picture, watakupeleka direct. Kwa utaenda kwenye kuangalia ni sehemu gani unataka uende, picha zako ziko sehemu gani. Hii picha zangu ziko hapa. Kwa ndachagua picha ambayo nataka kuiedit. Da minya open. Hiyo picha itakuja, itajiupload hapo. Ikishajiupload hii picha, itakuja kitu kama hichi. Imeshatokea hapo. Sasa jinsi ya kuedit unavyotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa useti hivi vimistari vya kijani hivi viende viapie, hichi cha chini kije kwenye kidevu hapa chini, na hichi cha juu
kiende direct hapa kwenye nywele. Hapa juu ya kichwa kabisa, juu ya kichwa nywele zako zinapoishia. Yaani huu mstari wa chini uje kwenye kidevu na huu wa juu wa kijani uje juu ya nywele zako pale. Ukisha set kama hivyo, unaenda chini hapa pameandikwa continue. Kwa hiyo utaclick continue. Ukisha click continue itakuletea kama inavyoonekana hapa kwenye hichi kikadi kwamba hii picha imekaa kwenye kikadi vizuri. Kwa hiyo ukitaka kuidownload utashuka kwa chini hapo pameandikwa download. Ukisha click hapo download picha yako itakuwa tayari imeshakuwa downloaded hapa. Wewe tuiangalie. Ehe, hii picha sasa tayari imeshakuwa downloaded na ina vigezo vyote. Kwa hiyo hii picha ina vigezo vya katika kufanya nini? Ku apply green card lottery. Sasa nataka nionyeshe picha ambazo hazina vigezo. Kama procedure zote hizi umezishika inakuwa ni rahisi wewe kufanya nini? Ku edit picha yako. Kitu cha kwanza unatakiwa uweke picha yako, take a photo. Ukishakuwa na picha utaiupload. Ukisha upload uta ensure compliance. Compliance ndo kama nilivyosema hivi hapa. Uta ensure nini? Compliance. Compliance ndo kama nilivyosema vile, utaangalia vile mistari vya kijani utavyokuwa una vinani hivi hapa. Kimoja kiwe chini ya kidevu, kimoja kiwe juu ya nywele hapa. Ukisha fikia stage utaenda continue alafu utaenda kuidownload kama kawaida. Sasa hivyo ndo jinsi ya kuedit picha yako iwe na vigezo vyote ili uweze kuapply green card lottery. Sasa tuangalie picha ambazo hazina vigezo katika ku apply green card lottery. Picha ya kwanza, picha kama hii. Umeona? Picha kama hii ina vigezo vyote kabisa na inakubalika. Lakini hii hapa ina vigezo, lakini kigezo moja hapo ambacho hakitakiwi. Huyu mtu amevaa miwani. Kwa hiyo kwenye ukivaa miwani kama hivi hairuhusiwi kuwa na miwani. Background iko vizuri sawa, ni nyeupe, umeona? Lakini alichokosea huyu mtu amevaa nini? Amevaa miwani. Kwa hiyo hairuhusiwi kuvaa miwani kwenye picha ya passport size. Unataka kufanyia application ya green card lottery. Lakini tuangalie zingine. Picha kwa mfano hapa sasa. Hizi picha za juu zote zina vigezo vya ku apply green card lottery. Lakini hizi za chini hazina vigezo. Ingawa zote zipo kwenye white background. Sasa huyu hapo ukiangalia amevaa kofia. Ukimzumu hapo huyu jamaa amevaa kofia. Na moja ya sharti kwamba hauruhusiwi kuvaa kofia kwenye passport, yani picha ya passport ambayo unatumia ku apply green card lottery. Kwa hiyo hutakiwi kuvaa kofia kama huyu jamaa. Lakini kwa wanadada wanaovaa hijab, hijabu inaruhusiwa kama hivi. Lakini hakikisha hiyo hijabu haifuniki, haiji kwenye sura kama hivi, imeziba sura mpaka haiwezi kuonekana vizuri. Sura inatakiwa iwe kama hivi ionekane vizuri. Yaani duara sura yako facial expression ionekane, isiwe imeficha kama hivi. Lakini hapa huyu jamaa hajavaa miwani, lakini ukiangalia huyu dada amevaa miwani. Kwa hiyo ni moja ya kigezo ambacho kinaweza kufanya picha yako ikakataliwa au ikawa haina vigezo katika ku apply green card lottery. Kama mnavyoona dada amevaa miwani. Kwa hiyo hizi ni picha za juu ziko na vigezo vyote, lakini hizi za chini hazina vigezo kwa sababu huyu amevaa kofia, huyu hijabu yake imesogea sana mbele imeficha sura, lakini huyu amevaa miwani. Tuangalie picha nyingine kama tutaweza kuipata hapa, tuangalie. Unaona kwa mfano huyu picha yake inafifia. Huyu mzee amevaa naye miwani, umeona, kwa hairuhusiwi. Huyu amempiga picha wakati amesinzia, kwa hiyo na yeye hairuhusiwi. Huyu mwanadada nywele zimemfunika macho, zimefunika usoni, kwa hiyo na yeye hairuhusiwi. Hii nyuma ukiangalia background sio, amepiga kama iko dirishani hivi, kwa hiyo na yeye hairuhusiwi. Kwa hiyo picha inatakiwa iwe kama hivi. White background, amefocus kwenye kamera na anaonekana vizuri. Kwa hivyo ndio vigezo vya picha ambazo zinazohitajika katika kufanya application. Hivyo basi, na msisahau kuendelea kunifuatilia katika YouTube channel yangu. Asanteni sana sana.